Nilianza kuona ma red flag wakati ule. Kijana yangu ananiita baba. Naye huyu bishop anakasirika mtoto akiniita baba. Mimi ni baba yake, lakini naona anakasirika. Kwa hiyo sijui aliendanga kwa ile samba usiku wa manane. Pia huko alienda kusika mchanga. Kafanya tabiko fulani. Mimi kwangu huyo mtabiko anafanya, mimi naona ni ya shetani. Hapo hakuna Mungu. Tuko family, how are you doing? My name is Ksh.1M and this episode of Tuko Talks comes to you from Gatundu South in Kiambu County. Now imagine your mother-in-law is a bishop, but instead of her being your support system and a pillar of strength when you need them, they become your nightmare. That's the situation that Samuel finds himself in. Let's get right into it. This is Samuel's home. Samuel Kimani Mwigai. Mimi mzaliwa Kiambu County. Githunguri. Lakini hapa tuko nimehamia hapa wakati wa COVID. Nilikuwa naishi Nairobi. Nikapata hii sehemu nikakuja hapa nikajenga. Nikaamua nikae hapa. Samuel, familia yako iko namna gani? Familia yangu iko kuna mgogoro kidogo. Nilikuwa na mke, watoto wawili. Na kwa saa hiyo vile mmekuja hapa, wakimkaribisha, unaona hakuna. Mlikutana vipi? Bibi yangu tumejuana miaka mingi iliyopita tukiishi Nairobi. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya transport. Industrial. Kwa wale wananijua, ukikuja pale Kampala Road, kama unajua Nairobi Water, hiyo barabara, nilikuwa nafanya kazi hapo. Nilikuwa nafanya ile kampuni ya Lami, Cola East Africa. Nikakuja hivi, kampuni baadaye ikaisha, nikajishughulisha kibiashara. Mlipokutana, hatua za kuoana zilikuwa gani? Kama kawaida, sisi wakati tumejuana na yeye, tukaendelea hivi tukifanya kibiashara. Nilifanya introduction kwa wazazi wangu. Baadaye nikafanya introduction kwa wazazi wake. Baadaye tukaoana, tukabarikiwa na watoto. Hamkufanya harusi? Sikufanya hiyo harusi ya kanisa. Tumeishi vizuri kwa kwa furaha. Mpaka wakati bibi yangu amekuja tukahama Nairobi wakati wa COVID. Tupigie picha ya ndoa yako vile ilivyokuwa wakati ulioa. Ndoa yangu ilikuwa mzuri. Hata watu wengi wameishi kutamani kukaa maisha yangu. Mimi sijakuwa na masida mingi. Sida zenye dogo zinanipata natatua. Yes, so mimi sikuwa na hiyo challenges mingi. Because kama tuna flow vizuri, tuko sisi tulenti nyumba, isipokuwa ya biashara. Watoto tukabarikiwa na wao, mmoja anasoma, mwingine hasomi. Sikupata shida mingi. Okay. Relationship yako na your in-laws ilikuwa namna gani? Ilikuwa mzuri sana. Kabisa. Haukuwa na mgogoro yote. Mimi tumeishi vizuri. Na tumekuwa sawa na ile familia. Mimi nasema nimedescribe kama good mother-in-law. By then, ilikuja kuharibika. Baadaye, nimekwambia nilikuwa mpaka na gari. Gari hata tulinunua na bibi. Na pale Donholm pale chini. Hiyo ndio siku ya kwanza ya kwenda kujua mama yake. Wakati nilinunua gari, bibi yangu ndiye aliniambia twende kwa kanisa iko Donholm. Uko Donholm, hii barabara ya Savana in between, kama unajua Eastern vizuri. Kanisa iko pale ndani. Akanikuwa introduced kwa hiyo familia. By then wao walikuwa nakaa estate inaitwa Willimeli. Unajua mtu hata kama ni mnyama, hata kwanza mnatangulianga na kujua uzuri wa mtu. Mpaka ifike mahali heshima ndogo inaingia. Na heshima ndogo unajua ilianza wapi? Wakiwa pale Willimeli, walinunua place nyingine inaitwa Mebuli. Sasa ile nyumba nikawa mmoja wa kusimamia ile mjengo.
nikasimamia tu. Tukaendelea na hiyo mjengo mpaka siku wakahamia pale. Hata wakati tunajenga ile nyumba na kubukanga kitu ingine sitasahau. Huyu mtoto wangu aliniitanga baba. Tukiwa kwa ile mjengo alikuja kutembea na soso yake. Hiyo siku kulikuwa na watu wa cleaning. Unajua once nyumba imeisha, juu mtu aingize vitu, lazima uite professional cleaners wakuja waoze vizuri nini. Nilianza kuona ma red flag wakati ule. Kijana yangu ananiita baba. Naye huyu bishop anakasirika mtoto akiniita baba. Sasa nikasirika. Mimi ni baba yake, lakini naona anakasirika. Kwa hiyo sijui juu maybe kuna maybe ni ile kazi nilikuwa nafanya ama ni nini, I don't know. Yeye ndiye anajua. Nilikujanga nikamwambia mabibi yangu, leo kazi imekuwa hivi lakini son alihappen kuniita baba na mama yako hakufurahia. Bibi yangu ni mkali kidogo. Ni kama alipigia mama yake wakabishana. Sasa mama yake akaona kuna communication, ni kama vile niliaibika mchana, nimekuja nimeambia Modhani. Sasa vile lakini sasa alikuwa anafaa kukuita aje? Hata nini nasanga ni mtoto wangu. Maybe unajua sasa hii klasi yao maybe wanaona kwa ile katika ile hali nilikuwa chini na mavazi ile, unajua kwa mjengo huwezi dress vizuri. Lakini si hiyo ni unajua unavalia kulingana na ile kazi unafanya. Of course. Hata wakati wa dawale yangu tulienda ile new house ya Mebuli. Kwa hivyo ulitoa hadi mahari. Yes. So ni harusi tu kufanya, lakini ulifanya ile mtaratara wa Kikuyu nimefanya, nimefuatilia zote. Na kama wanajua nimesema uongo, wanaweza pia kutafuta wakwambie nimesema uongo. Yes. Hiyo yote nimefanya. Ile naona ile kijana yangu. Ile kijana mkumbwa. Huyu mother-in-law alituomba. Juini nyumba mnaona ni kubwa. Mimi naishi peke yangu. Simu nikubalie nikae na huyu kijana yenu. Kidogo mimi nilikuwa kidogo, bibi yangu alikuwa anakataa. Sikujua anakataa kwa nini. Lakini baadaye nikawa confused. Nikakubali. So sasa shida iliingilia wapi kama mlikuwa mnaishi tu vizuri hivyo, apart from hiyo kujaribu kukalia? Shida ilianza vile nimekwambia kijana yangu anakaa kwa ile boma. Kumekuwa na mgogoro between my wife. Kuna communication. Ule msichana wanafanya kazi pale na mimi naishi kumtafuta. Alikuwa anaitwa Agnes. Ni Mkamba. Huyu madamu alikapitia. Nilikuwa nasikia ni wakawango wale ama wapi. Huyu madamu alikuwa anasaidia mtoto wangu kufanya homework. Alikuwa anapigiwa na bibi yangu, anaulizwa mtoto wako anje. Na maybe mambo ingine yenye hainihusu. Once wanaongea, finally mama yake anajua. Na huyu msee nimekuambia the new father ule wa Ulaya, mama yake ni kama alikuwa na suku bibi yangu anaongea na baba ya huyu mgeni. To extend huyu madamu wa kazi Agnes mpaka aliteswa sana. Akapelekwa Kasarani police station. Basi hata amefanya makosa. Iko kitu inajulikana pale Kasarani. Aliambiwa mnaongea na watoto wangu. Mnaongeleanga nini? Unajua yeye ni mtu ana feel insecure. Hapo ndio niliingilia pamoja na bibi yangu. Tukaenda Kasarani police station. Tukasido huyu mwanamke anateseka nini. Sisi tukaungana wote, tukatoa ule demu, tukamsaidia, tukamtoa kwa police station ya Kasarani. Na akiniona kama atanikumbuka mimi nilikuwa naitwa Baba Son, mimi nakumbuka kama Agnes. Wewe ulikuwa unafanya kazi kwa Bishop pale Willimeli. Akutafute. Nitafute namba yenye tutapeana hapo utanitafuta.
Sababu wewe pia ukikuja pande hii utaelezea kama ile maneno na yasungumuza kama ni ya uongo. Wewe shida yangu ilianzana na kusaidia wewe kukutoa cell. Sababu ulikuwa innocent. Unawekwa Kasarani police station. Bishop ni mtu mwenyewe hata kama hujamfanyia kitu juu ile klasi yake na vile anajiona ni vile amekuwa amepatana na wanyonge. Hajui watu huku nje wako na right zao. Anaweza kusika tu aongee na polisi, pesa inatembea, ile sadaka inatembea, anakuweka ndani, atakuja wakati anataka. Hakuna kupelekwa koti, hakuna nini. Wewe ni hostage, wewe unakaa tu ndani mpaka siku yenye atakufikiria ndio utakuja kutolewa ndani. So amekuwa miaka yote ana survive hivyo. Alafu ni mwenyewe anacheza kwa Kifiate. Ni mtu mwenyewe ameweka hii mataa kama ile ya presidential escort. Anaweka mataa. Unajua siku hizi watu huku nje wananunua uoga na ya Mafiate. Yeye anakuja amewakisha mataa. Na unajua inakuanga na ofa. Anakuja na ile radio call. Sasa anakiamua ni kutisha na kuuza uoga, anajua kuiuza. Lakini wewe huku inunua. Si kununua, si kama zile alafu anapenda wale wako na bodybuilder wanafaa masuti, wanataka kumfungulia mlango. Anapenda pia mapiano. Mimi hiyo mapiano siitabui. Mimi ni trained military bwana. Mimi maneno hapana. Wanachukuliwa pale West. Watu wakuja unaambiwa kazi yako ni kukuja kunifungulia mlango na goggles. Hapana. Sasa polisi wakiona mtu anakuja na V8, mtu amekuja na mabodyguard na mataa, sasa wasi wananua uoga. Sasa akileta kamuziko, na kamuziko ni kale ka hostage, niwekee huu mtu ndani siku kadhaa. Watakosaje kutii? Utatuambia kwa sababu nimeona pia imeshawekwa ndani, ndio maana nacheka. Ndio, mimi najua. You're talking from experience. Yeah, experience of course. I know what I'm talking about. Mtu anakutesa. Umekapitia pia. Mimi nimepitia from Wednesday to Monday. Utatuambia what happened? Tutafika hapo. Lakini ukumbuke hata tufanye hii yote. Ule ni mama ya bibi yangu. So hata tukibisana, wao wanaweza ongea kinyumbani warudi. Lakini nani ataachwa kwa mataa? Ni wewe. Na umeachwa sasa hivi. Hata sasa hivi niko kwa mataa. Ndio maana nimejitokeza kuongea sababu ile maneno naongeanga ni yenye hataki kunisikiza. Tena kwa ile boma ukionekana at least upstairs yako iko sawa, wanajaribu vile watakumaliza. Juu bibi yangu pia amekapitia. Imagine tu bibi yangu alipata miscarriage 4. Oh, pole. Ikakuwa too much kwetu. Kupata huyu second born haikuwa mchezo. Ikafika mahali tukaamua ikuwe siri yangu na yeye. Wakipata ball between me and you. Hakuna mwingine atajua. Sababu akipata ball ambia masista zake na mama yake surprise nini hiyo ball inamwagika. Inatoka. So wakati mliambiana kwamba ikuwe siri, mlipata mtoto? Yes, tulifaulu. Mtoto yuko, nitakuonyesha. So ukasuspect kuna nini? Kuna mambo kadhaa yenye yedi sawa. Hata saa hii mahali bishop yuko anajua. Nilimwambia huyu mtoto atakuwa na hata kunywa damu. No, sacrifice no. Nilisemanga hivyo. Na mtoto wangu saa hii amekuwa mkubwa. Ako 2 years na miezi kadhaa. Huyu bibi yangu nilikuja kurealize baadaye. Hata kama mama yake ni bishop wa Kikristo, yeye anajihusisha na Kiislamu. Lakini akiwa kwa barabara huwezi ukajua. So na mimi ni Mkristo. Ukiangalia documents zenye nimekuonyesha hapa, bibi yangu tu nunua plot. Bishop alibroko hata mtoto wake. Plot ananunua 100, plot anasema ni ananunua 300, anasema ni 500 na 40 ya kufence. Na bado tumekuja kujua baadaye. Na tukamuuliza. Sasa walisema plot ni 500 na 40 ya kufence.
plot ilikuwa huko Kantafu. Kwa nini tena agreement yenye tunaona hapa ni ya 300? 200 ilienda wapi? Yaani anapora mpaka mtoto wake bwana. Watu. Sasa kuuliza hii maswali bado ni kama unatia msumari. Lakini sijui naye bibi yangu akienda kwa mama yake wanaongeanga lugha gani? Ama anaonekana ni kama amechanuka ama ni kama anatumia akili ya mtu mwingine. I don't know. Mlikwaruzana tena na Bishop? Mimi sijakwaruzana na Bishop. Shida yangu na huyo Bishop alikujanga huku hapa kwako. Yeah. Haniambia akikuja. Wakati alikuja masaa ya jioni. Wakati ule vile umeona hapa nimejengea ng'ombe. Niko na samba ingine pande ile ingine. So ng'ombe zinakaa kwingine. Nilikuwa nikitumia gari yangu naipeleka pale juu kuna police station. So nilikuwa nailalisha pale kwa police station. So mimi kama natoka shughuli zangu, kama natoka juu kama vile umeweka gari yako hapa. Kila mtu anajua umeweka gari pale sababu haijaingia kwa compound. Si unaona? So nilijua bado yuko hapa. Wakanipigia mara mingi. Kiniuliza sasa uko wapi? Mimi nilikuwa nimeamua mimi sitaki tuonane na wao. Unajua ile kwa Kikuyu kuna ile heshima ya mother in law. Sikutaka kujitolekeza niongee na wao. Then nikatoka nyumbani, nikarudi hapa nikapeleka gari parking. Hapa naona tu parking. Naona VAT yake bado iko hapa. Lakini ilikuwa mpango wa Mungu. Kwa nini? Sababu wakati walikuwa kwa nyumba kuna mambo kadhaa walikuwa wanaongelea yenye sijui. Lakini baadaye nimekuja kurealize. Vile alitoka kwa nyumba walibishana. Na bibi yangu walibishana na mama yake. Okay. Na ukumbuke pale nimekwambia huyu baba mpya alikuwa hapa. Anajua hapa, amewahi nitembelea akiwa na huyo delito wao. Lakini ile siku hiyo siku Bishop alikujanga hapa, alikuja na sister yao na PA wake. Lakini ile kitu waliongelea kwa nyumba juu mimi sikuwa sijui ni nini. Lakini walitoka na makasiriko. Juu hapo ndio shida yangu ilianza, sababu alisika mchanga. Kasema ine Kikuyu wande terio urokorega muthoni. Translate. Hii mchanga ikukatae. Hii mchanga ya Kiambu ikukatae wewe mtoto wangu. Alishika wapi? Hapa. Na ni mipango ya Mungu. Kwa nini? Vile nilikuja hivi, hii light yangu sinaona hapa inawaka hivi. Mimi niliweka simu yangu silent. Si nimemwambia niko bali na sitaki kukuja. Hata akiangalia parking si hata aenda parking aone kama gari yangu iko. Nimemwambia niko bali. Mimi nilipitia hii ya chini. So nikiwa hapa chini na hapa kuna mwangaza, mimi naona. Mimi naona ni Mungu alinitumia tu. Sababu hapa ikiwa mwangaza na hapa kuna giza, niliweza kushuhudia ile kitendo yenye alifanya. Na kwa Kikuyu hata watazamaji watakwambia kusema hii mchanga ikatae wewe ni laana, anakulaani. So masida zenye nimepitia baadaye ni kutokana na ile matamshi. Lakini alilaani mtoto wake. Alilaani mtoto, lakini mtoto ni nani? Bibi yako. Bibi yangu ni nani kwangu? Si ni bibi yangu, na si ni mama wa watoto. Wakati bibi yangu mambo yake haiendi vizuri, kuna amani kwangu? Hakuna. Kumbe bibi yangu, mama huyu Bishop anasuku, bibi yangu huwa anaongea na Kamau ule wa Ulaya. Bwana yake sasa. Unajua anakuja akirudi Ulaya. Sasa maybe kuna mambo yao ya kifamilia, anadhani kuna communication, maybe Kamau anafikiangwa. Hata sasa tunaongea hawakuwa pamoja na Kamau. Alifukuza Kamau. Bishop akafukuza mzee. Mzee amefukuzwa tena. So mambo ni mingi kwa ile boma.
Lakini shida ni wewe unajihusisha na kanisa, ni sawa, sina shida, mwenye atafanya judgment ni Mungu, lakini wewe unakuja kudhulumu wale wako chini kwa nini? Na mtu akiongea ukweli yako, mimi nimejaribu mpaka kumwandikia barua na muuliza tunaulizana nini? Umeiona? Sababu na uka apologize. Yeah, of course. Kama ni nini nilikufanyia, I apologize. Sababu na sio nini unaniuliza. Wakati uliona ameshika mchanga. Yeah. Uliambia bibi yako? Nilimwambia. Na hata kabla nimwambie hii hapa, unajua kawaida kama umekuwa kwa nyumba yangu na kupost na kusidikisa. Nani kawaida nani anakuanga nyuma? Ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba anabaki nyuma. Naye mwenye mgeni anatanguli. So wakati wa kusika mchanga na unakumbuka amekuja kuona mtoto mdogo, my last born. So huyu si anakuja nyuma. Maybe bibi yangu hakuona. Lakini mimi nilishuhudia. Alitamka kwa sauti. Unajua ni mtu mwenye yeye ajali, anaweza sema kitu yoyote. Unaona? Vile alitamka, hata bibi yangu maybe anajifanya, maybe anajua. Ni hii maneno yote nilijua kuna kisababu. Nikasema nini ako na lengo fulani. Kwa nini? Niko na shamba ingine Ruiru, Mogodha. Na majirani wangu mnatazama, mnajua Mogodha. Pia Mogodha alienda. Na alienda saa 5 ya usiku. Samuel, jua maneno unasema ni mazito sana. Niongea ukweli, si wajitokeza waseme naongea uongo. Ukitaka tuende saa hii nitakupeleka kwa hiyo shamba na majirani watakuambia. Na mimi sikuwa, but majirani walinipigia. Aliendanga kwa ile shamba usiku wa 8. Pia huko alienda kusika mchanga. Kafanya tabiko fulani. Mimi kwangu huyo mtabiko anafanya, mimi naona ni ya shetani. Hapo hakuna Mungu. Na mimi nashindwa. Kama ni kwenda kuona watoto vile wanafanya kazi, jumui hiyo 7 nimeilima mahindi wakati huo na madizi. Kama lazima uende uone ni nini nafanya. Mchana iko sawa. Si uende mchana. Lazima ikuwe usiku. Usiku huwezi ona bana, kuna giza. Bas. Kama si maroho ya giza ulianza kufanya matabiko fulani hapo. Na mimi sikujua. Until majirani wakanitupigia. Akatuambia, mama yenu jana amekuja. Tukasira nini inaendelea? Akakuja akaingia 7 usiku. Walikuwa watu 3. Wakaenda kwa 7 katikati. Na ile maneno tulikuwa sisi hata tulihisi kwa msangao, tunachungulia kwa madirisha. Unajua sasa hiyo plot iko katikati ya manyumba mingi. So watu wanashida ni nini? Na ni area is a cool place, hakuna makelele. Watu wakaangalia kwa umbali. Mwenyewe mpaka saa hiyo 7 silimi mimi. Nilikataa. Sababu nikasema tuache 7 ikae tu. Sababu sijui ni nini unaenda kufunika kwa mchanga. Na wakati unakutoka huyo wakati nikipanda mahindi haitoki, haimei. Sijui nitabiko gani wewe ulifanya unajua. Wakati huo baadaye kuna nimepata siku nyingine nilipitia nikapata mizo baadaye like baada ya mwezi mmoja nikasikia mambo mabaya yamefanyika kwa hiyo shamba, punda ya mtu imechijiwa kwa hiyo shamba, mambo kadhaa mbaya baya. Lakini mimi baada ya kujua through majirani nichukua hatua moja. Niambia mama watoto bibi yangu sasa. Nikamuuliza, mama son, mama yako Bishop alikuwa kwa samba Ruiru usiku wa 8. Na nimeambiwa nini alikuwa ameenda kufanya. Najua sasa mtoto na mama yake wanajuana. Alihisi kushindwa ni nini. Alichukua hatua. Sasa unajua hii ni mara ya 3 sasa tunagongana. Akapigia mama yake. Akauliza mama, jana ulikuwa Ruiru? Mogodha? Hapana. Wakasukumana, unajua bibi yangu ni mkali. Wakasukumana hiyo siku.
Sasa hiyo siku the following day by saa 11 ndio finally aliona hii kitu imesubua mtoto wangu, imesubua mwadhani sana. Akaenda akamwambia ni kweli nilikuwa kwa ule mwanamuziki, baadaye nikasema nipitie hapo. So vile nilipitia mimi siko na mambo mengine na nikatoka. Sasa sinaona bibi yangu amestamp. Ni kweli yule maneno anaongelea ni ya ukweli? Ni ya kweli. Na mimi najua alifanya tabiko fulani. Hiyo tabiko si ya kimungu, hiyo ni ya kisetani walifanya wewe. So unaona. So kuona ulikuja kwa Sabaya Ruiru, umekuja kwa hii, hapa hakuna Ukristo. Hata kama unaitwa bishop, hakuna. Mimi kwangu niliona ni mambo ya kisetani. Mimi nataka kuunderstand. Si wewe peke yako umeoa kwa ile familia. Yeah. Kwa nini wewe anakuja naambia bibi yako kwamba mchanga ya hapa imkatae? Hii hapa baadaye walikuwa naulizana hivi, communication. Simekwambia kuna new father. Sasa huyu mzee alikuwa close to my wife. Na mama yake alikuwa anasuku. Bibi yangu wanaongea na mzee. Maybe mzee hata wakiongea sasa ndio amekuwa introduced, si ni baba yake. Maybe ile maswali mzee wa Ulaya anauliza, baadaye si anauliza bibi yake sasa. Si lazima maybe kuna ugomvi kidogo. Kuna miscommunication. Maybe anaulizia mama yako ni nini. Unajua muda kwa Ulaya anakaa maisha mengine anisakiwa. Kuna vile anakaa mambo kadhaa hivi. Okay. So alikuwa anaulizana hiyo. Nimekuja kurealize. Na hii nilijua mtu mwingine alinipigia. Nimekuwa na marafiki akaniambia unajua ni nini hiyo na sidango kisema nini. Wakati ule huyo mzee alikuwa anaongea na bibi yako. Mambo yenye na leak kutoka kwa bibi yako inasemekana ni nani? Inafikia Kamau na inasemekana ni bibi yako amesema. Unajua pia connection ya ile familia juu ya mtoto wangu wako kwa ile boma, bibi yangu lazima angeongea mara mbili kwa siku. Kujua Kisoni yako aje, ameenda shule, maybe anaumwa na huku, maybe ako na homa. That communication lazima ikue. Okay. So mwenye anaweza kuwa faster kama mama yake saa zingine amelala, amesima zimu, huyu anataka kuongea na mama yake, lazima apigie mfanyikazi wa nyumba. Amwambie yeye bishop amelala ama ako hivi, so that communication. Bibi yangu ndio amekuwa so close na yo mama yake. Na mimi na sidango ni nini special na mtoto wangu. Out of watu wote mtoto wangu Dudi analipiwa shule na bishop. Na sidango ni nini special na huyu mtoto. Nyinyi hata mama na sisters mnafahamu mjiulize. Mtoto wangu Dudi anapandishwa ndege. Ngonele. Kama hii last December. Amekuwa Dubai. Si ukiangalia kwa mitandao utamuona. Amekuwa Dubai na mtoto wangu. Na sidango ni nini hii special? Na wale wengine hawalipii shule. Yaani kuna special treatment mtoto wangu anapata, wengine hawapatangi. So mimi na sidango tu, lakini nasemanga atakuwa tu. Umeshindwa kulipa shule? Sijalipa, sijashindwa. Lakini naona pale nimetangulia kuambia alituomba aishi na yeye. Okay. Na tukaona hakuna shida. Okay. Now at this point lazima niulize Samuel. Wewe unafikiria ni nini anakuuliza? Because there must be something. Mimi sijawahi mshuku kuna kitu baya anafanya. Lakini kibinadamu na nikuongea na marafiki wangu na pia nikikumbuka pile mke wangu ameishi kuniambia ni hata mama yake akinipigia simu aniite nini nisiende. Ameishi kuniwarn. Mimi naonanga kuna kitu bibi yangu alikuwa anajua.
yenye hajai niambia ni nini, lakini ameishi kuniwarn nikae bali na mamake. Na mimi sifuatilie. Lakini once ukataniona na yeye, ni yeye ameniita. Na nikipigiwa simu yangu na Bishop kwanza, ya kwanza sikuwa nasika. Nilikuwa nataka ikuwe missed call. Nipigie bibi yangu, maybe wasikuwa wamekosana. Unajua tunakaa maisha ingine mbaya. Sasa nilikuwa akipiga, hata yeye anajua. Hata Bishop anajua sijai sika simu ya kwanza. Nilikuwa naachilia inakuwa missed call. Nikuwa well prepared. Ni nini hii anataka? Nipigie bibi yangu, nimwambie mama yako ananipigia. Nisike simu. Ama kuna nini? Bibi yangu ananiambia wewe sika simu ujue ni nini anataka. Ama ananiambia tumekosana sisiki simu yake. Wamekaa tumeishi kwa hiyo madrama. Yeah. Ulishikwa kwa nini? Ulishikwa kwa nini? Sababu ya kushikwa, bibi yangu alichora. Mimi hata sionai kama ningekuwa hai leo. Alinichorea. Bibi yako? Ananichorea akiwa hapa tu. Kitu inaitwa creating disturbance. Akachora, nikaandikiwa kitu inaitwa creating disturbance. Hata wale wanaishi kujiuliza creating disturbance kwa nani? Kwa kazi ya nani? Unanielewa? Sababu umesema creating disturbance. Bibi yangu akasema mimi ni threat. Akaenda pale polisi Kiganjo. Ninasemanga singekuwa hai kwa nini? Bibi yangu alikuwa amenichorea niende kazi ya nje. Juu nimewahi enda kitambo. Kumbe hata ule agent alikuwa ananipatia ni mwenye anapeleka watu Russia. Mwaka gani? Si last year. Si mwingine tusimtaje jina kwa pale town. Huyu mtu anapeleka watu Russia. Si bibi yangu anajuana na huyu mtu. Sasa ulikuwa umepangiwa uende Russia? Lakini mimi sikuwa najua ni Russia. Vile hii story ya Russia imeleak, nikaona ule mtu anaambiwa amepeleka watu Russia, nikaona hiyo sura naijua, ndio nimekuja kujua. So ni nini ilizuia uende? Mimi nilikataa tu. Unajua bibi yangu alikuwa sinaona tuko na duka. Nilikuwa nataka niende, abaki akitawala pande hii. Lakini mimi nimeingilia biashara kadhaa huku. Nilikuwa nimeingilia biashara ya kununua ng'ombe. Hata sasa haina nunuanga. Kama sasa nikienda Kajiado huko Keserian, nanunua ile ya Masai imekonda. Nakuja nafungia hapa na ipatia chakula inanona. Nauza pesa mzuri. So hiyo biashara ndio nikaingilia. Nikashindwa. Hii kazi inaniambia niende nje. Pesa yenye naenda kupata sinaipata hapa. Sikuwa na maana wa kwenda huko. So kama ungeenda Russia, sasa hivi ningekuwa nimekufa. Si umeona ile maneno unafanya. Si juzi ulikuwa umehost mtu mwingine na Kiambu tu. Na hii trap ya kwenda Russia nadhani imepata watu wangani. Si ni sisi Wakikuyu tunakimbilianga mambo mpya. Si ningekuwa nimeenda Russia. Nimesikiza na agent ni yeye ananichorea. Si document zote za traveling zote nisiko hapa. Nitakutolea. I have everything. So ilikuwa tu ni mimi nikubali na kuingia ndege. Ni mambo gani sasa? Yes. Sinakwambia. Si document ziko hapa. Mungu anakupenda kama umepitia hayo yote. Nimepitia, nimeruka. Wacha nikwambie na watu wa hii kijiji watakwambia. Jamaa mwingine ameuliwa akatupwa hapa mahali umepaki gari yako. Sasa jamaa hiyo siku alikuwa amevaa koti inafanana na yangu. Kukawa na blackout. Na mimi nilitokanga kwa nyumba nikaenda nikanunua kando. So maybe kama wenye walimuua sitakai kuingilia sana hiyo, lakini maybe waligongwa wakidhani mimi. Jamaa amekufa. Na watu za hiyo ukitaka kumaliza mtu sio lazima mpatie sumu. Uliponea chupu. Of course. Mungu ananipenda. Bibi yangu ana communicate na huo mtu. Ameizi kuniambia kila kitu nakuwa inacholewa. Kumbe mimi ningeenda Russia. Ukienda kutafuta pesa mingi huko, wanaenda ningekuwa wa kwanza kuisha. Kwa sababu ya hii idea kupeleka Russia na yeye
Anajua sababu nimeenda Afghanistan. Na wanajua Afghanistan pia tulikuwa vita. Na nikasurvive hiyo. Lakini wakati ule hatukuwa. Unajua mimi nilienda Afghanistan 2009. Yeah. So mambo mingi Mungu amenisaidia, nimeruka. So create disturbance. Creating disturbance imekujia. Sasa unaona nimekataa kwa darasa. Nimekataa mambo kadhaa, nasema niko sawa. Nimejihusisha na ukulima wa kahawa, niko na mang'ombe, niko na vitu kadhaa. Sioni haja ya kwenda kutafuta hiyo pesa ya Mwarabu nini. Nikasema acha nikae hapa. Mimi nilienda kwa duka vizuri, vile umekuja hapa, tukaongea hivi. Kumbe nimecholewa. Nikarikiwa creating disturbance. Atina threatening to kill. Nitakutolea charges iko hapa. Na mawitness wakatafutwa. Mawitness ni wa kununuliwa. Juu wakati tulikuwa pale kwa duka, tulikuwa mimi na yeye. Na ile kitu tulikuwa tunaongelea, hata mwenye anapita angejua tunaongelea nini. Creating disturbance unajua sasa ni kitu ilikuwa plan. Mimi kesi yenye niko naye ni kitu imechorwa. Ya kunimaliza. Naye Mungu ni mzuri. Wakati nilipelekwa pale, in fact hata siku ati mimi nilijipeleka. Yeah. Nikaenda nikaitwa mara ya kwanza nilijipeleka. Unaweza tu ingia police station. Unaweza tu uenda kujipeleka na. Si nilipigiwa simu once. Unajua si sahi nilikuwa na shida na wewe, nitapeana namba yako. Uitwe Mesa Keng'ori kuja hapa nataka nikuone. Ukienda pale disijojua allegation zenye zimekuleta pale. Okay. The OCS akasikiza malalamishi yangu na by then nilikuwa na homa. Akaniachilia. Sikulala. Nikaendelea hivi tu. Mara ya pili. Na sasa nani amekuripoti? Bibi yangu. Na utarudi umpate tu kwa nyumba? Conversation itakuwa namna gani? Alisema tu wao ndio aliniita. Na ni kweli na nikamwambia si ni wao nilikuwa amenistaki. Nikasema hapana, mimi nilikuwa nataka muongee na wao, kuna kitu kadhaa. Nikasidwa. Mambo gani hii unatoka hapa kama tumekosana, unaenda baadaye umeruka baba yangu. Umeruka the village elder. Ukaona tu unipeleka kwa polisi. Nikamuuliza una nia gani? Baadaye ndio nimekuja kurealize one of customers wa duka ni walikuwa wameungana na bibi yangu na mama yao. Bishop sasa animalize. Ni wivu tu. Sababu gani? Once wanajua nikipelekwa ndani, juu hapa nimekwambia nilisika mchanga kutoka wakati huo sikutulia. Nimeambia watu kadhaa. Na nikaenda mpaka katika hii hali mpaka nimekuwa conned. Juu nimetafuta wazee wa Kikuyu. Nikaambia vile mama ya inilo alifanyanga nini. Si unajua sasa ile tabiko fulani alifanya nini. Lazima pia wananiambia leta namba yao nimuongeleze nijue nini nia yake ilikuwa gani hivi. So vile nimeishi kuongea na watu kadhaa nikitafuta solution ya hii maneno wamefanya juu kumaliza hii maneno si tabiko fulani itafanywa. Yeye ameishi kuona mimi ninamuita mchawi. Baadaye aona ile kosa alifanya anaishi kusema mimi ninamuita mchawi. Mimi sikumaanisha yeye ni mchawi. Lakini kama alikuwa amekuja kufanya mambo ya kiuchawi, yeye ndiye anajua. Okay. Yeah. So sasa kesi ilisha hivyo ama namna gani? Vile nilipelekwa ndani, kesi haikuishia hapo na bado haijaisha. Kwa nini? Nilipelekwa ndani. Kulikuwa Wednesday. Bishop nikampigia. Akaongea na mapolisi. Na yeye ni mjanja. Alitumia ujanja mwingine ya kunimaliza. Ananiambia, "Siwaambie huyo polisi yako hapo." Akupatie namba ya OCS. Unitumie niongee na OCS waachiliwe. Kumbe the more akiomba namba fulani nampatia. Anapiga msumari pale inakuwa locked. Wanajua nikiwa ndani na kulikuwa na ile kesi ya mtu alikuwa anaitwa Juang.
Mimi nilikuwa najaribu kuweka sero yangu kando, nakataa. Nikaambia wale watu walikuwa kwa hiyo selo, kama wangekuambia ukweli yangu, msikubali niweke sero yangu kando. Nilikuwa najaribu niweke sero yangu kando, mimi nitoke kwa wale wengine. Mimi najua kulingana ile story ya Ojwang nilikuwa nimefuatilia, nikaona hapana. Nikiweka ile room kando, nitaona kando peke yangu. Kama mnaniua, muniue nikiwa pamoja na hawa wengine. Red flag ilitoka mingi nikiwa cell. Then kuna idea nyingine ilikunja. Hata kasimu kako hapa kaburu. Nimekastika vile kaliandikangwa. Na siku nyingine ukijua mtapatana na hawa watu kuwa mjanja, enda kasimu kadogo. Ukipeana hii simu hata fikiria una nyingine. Mimi nilificha simu. Kasimu kadogo kakaisi kamulika mwatu mdanomo ragwe jua natumia silimulika mwisi haisi moto haraka. So mimi nilienda kwa sela nilikuwa na simu na hajui, lakini pale nimeandikisha niko na simu. Kutoka wana zile nimekaa hivi masiku zote. Baba yangu nikampigia nikamwambia nimewekwa ndani. Akaniambia hapana, nimeongea na Bishop, amesema atatuma Ian atakuja kukutoa. Sasa ndio kutoka Wednesday. Sasa imefika Friday. Kwani mnataka niosee ndani? Tena nikosa gani nini nimefanya? Unajua ni vile nilifanya? Kasimu si nimejifichia niko nayo. Natumianga napiga simu nyumbani, nikosea nazima narudi. Mungu alinisaidia na mawazo. Nikafikiria kitu kingine noma sana. Nikapigia mama mwingine hapo wanapeana ushauri wa kifamilia na pia nirafikia Bishop. Bishop alijam kuona rafiki yake amejua na mimi wananijua. Na wakati nilikuwa naenda kupeleka mali walikuwa wananiambia ndiye alikuwa anaongea huko. So ni cross rafiki yake. Sasa akamuuliza, kwa nini mnaweka Kim kwa cell? Nini? Si msaidie yeye mtoe nini? Bishop alipigia OCS. Na unajua namba ya OCS ni mimi tu nilipeananga bila kujua itakuja kutumika. Bishop naye akapiga police station. Mimi sijaona siku kubwa kama hiyo. Polisi walikuja wengi kwa cell kufanywa search. Wengine walikuwa wanasema, nani huyu anapiga simu kwa Kememe? Kufanywa search, kuchokorwa hivi na nimedida sina simu nini, wakanichokora mpaka huku kwa mwili. Wakapata niko na simu. Na pia hata wanajifanya tu. Si wanajua ni mimi. Ni vile wanapitia GRF. Baadaye simu yangu ikaenda. Simu ya pili sasa ikaenda. Hapo ndio nilikuja kujua. Na mimi nahisi kushukuru polisi kadhaa. Katika hii kazi ya polisi kuna watu wazuri na kuna wabaya. So, huyo polisi ni mzuri na ako na utu. Ndiye alikuja kuniambia, sasa wewe, wacha nikusaidie. Wewe ni mwanaume. Na wewe ni rika ya kijana yangu. Mimi nakwambia, huyu Bishop anajifanya. Anaongea vizuri na anapiga simu, tunakupatia simu. Vile ako active anakusaidia. Lakini baadaye sisi mwenyewe anatuambia aje, huyo mtu akae wapi? Akae ndani. Ulikuwa umetuambia anakuletanga unakaa kama hostage. Sasa sinaona mimi pia nimejipata kwa mtego nikawekwa ndani. Lakini mimi wakati nilienda pale nimeletwa na bibi yangu. Lakini yule mwenye anacheza nyuma ni Bishop. Sinaona hili kitu nilikuwa well planned. Sasa ulitoka? Nilitoka. Na kutoka kwangu haikutoka kirahisi vile. Nilidemand. Mimi nilijua kuishi Nairobi niko connected. Niliweka wakili. Nikachora nikiwa ndani tu. Mairoya nikaminwa. Yule mzee. Ndio wakili wangu. Nikapanga maneno yangu hivi. Nikasema siku zenye nimewekwa hapa kutoka Wednesday, si unajua ukitolewa police station upelekwe kwa court. Kuna court cell.
kama unajua umeenda Gatondo, tule tuselo na eko pale, unakuanga mbele yako unaona parking. Prosecutor naye ameona kando. Na anajijua. Juu hata tukiwa kwa kotini hatujaelewana. Juu mimi najua huyo prosecutor mpaka hoteli yenye aliitwa na bishop wakaenda kunywa chai Ruiru na Ijua. Si una get? So mimi kuweko ndani kwangu kumechorwa kutoka kwa prosecutor. Na nikiwa kwa ile kasel ka kotini nilikuwa naona prosecutor na mama watoto pale wanaongea. So hata wakati na sasa juu nikaona vile wananichorea idea nyingine, Mungu akanisaidia. Nilipiga duru. Mwanaume alipiga duru mimi sasa. Nikasema watakasiro ni nini imehappen. Sasa prosecutor, bibi yangu, maskari walikibi kuona ni nini inaendelea. Nikamwambia shida yangu ni nyinyi wawili. Hapo Mungu akaingia. So hata wakati nakuja kusunguzwa nipeleke ile kotini, prosecutor ametense. Bibi yangu ametense. Nikapelekwa kotini on Monday. Nikasomewa. Huyu jaji nilimweleza. Katika kujieleza akanielewa vizuri. Mimi sijaiona Mungu hiyo siku niliona Mungu. Kwa nini? Si nimepelekwa asubuhi. Jaji alinisaidia na ujia moja, alinisikiza asubuhi, na akasema saa 8 nirudishwe. Alafu akaamulisha bibi yangu, mimi, na akatupatia mama mwingine wa ofisi ya kwake, tuende tukae another room there, tuelewane. Out of court settlement. Mimi nasema, unajua katika ile hali ya kwenda kupelekwa ile room, juu mimi nilijieleza vizuri, yenye bibi yangu hakuwa na expect. Juu nimeona amenichorea. Naye Mungu kupitia judge, huyu jaji Musyoka mzuri. Na huyu Mungu amuongeze masiku. Nikasema huyo prosecutor huyu, madam, hapana, si utapata justice akiwa hapa. So imekuwa hivyo. Tangu ile wakati jaji akaniachilia na cash bill ya 5,000. Mtu mwenye amekaa ndani kutoka Wednesday mpaka Monday, finally amepata jua. Si nimepata haki, nimepewa na cash bill. Nikaekwa 1 month, tuende tujadiliane kama kifamilia. Na hapo sijakwambia nimeshapigia baba yangu akuje. Juu kama sio baba yangu singetoka. Ni kumbe hii mambo yote imepangwa hivi. Wakati nitapelekwa ndani nifungwe, mama watoto aendelee na biashara. Kumbe hii mambo yote inapiganishwa kibiashara, ninyang'anywa mali yangu. Nimekuja kurealize baadaye. Juu kutoka niwekwe ndani na niachiliwe, bibi yangu alikuja akatoroka. Akatoa mavitu, na wakati nimeenda cell amesha kuja huku ameng'oa vitu. Shida ni bishop ako na bitterness na mimi. Kwa nini? Nilionanga yeye akisika mchanga. Sio amehisi kuona mimi namchukulia mchawi na yeye ni bishop. Mmepewa 1 month mjadiliane. 1 month imeisha. Ati 1 month. Si tunaongelea, ukiangalia hapa ni siku gani? Si ni last year. Ndio nauliza sasa, hiyo 1 month iliisha mkao? 1 month iliisha. Baada ya kuisha, si nitarudi ile siku nilipewa. Bibi yangu hakurudi. Na si amekuja kwa nyumba yangu ametoa tu vitu. Si amekomboa nyumba nyingine na hapa juu. Idea nikajitokeza kwa media fulani, nikajieleza. Bibi yangu alitoroka, akaenda kwa mama yake. Amekaa kwa miezi 7 kwao bila kumuona. Na mimi nakaa maisha yangu pande hii. Kumbuka niko na funguo ya duka. Kwa hii koti nimeambiwa nisikaribie hiyo duka. Duka yako? Duka yangu. Sasa nikapiga hesabu.
Kama kusida yangu ni kukaribia ile mlango nitawekwa ndani. Nikajipatia nguvu. Nikasema sitakaribia. Tena yeye ametoroka. So duka imefungwa. Duka imefungwa. Lakini kawaida ya nyumba yetu ya biashara tunalipa mwaka mara 2. So hiyo siku zote nyumba ilikuwa imelipwa. Okay. Sasa tunaongea, sasa tuko February. Amekuja Januari katikati, ndio amerudi. Kazi inaendelea. Sasa tunaongea, na ndio nimemuita. Duka yangu ilikuwa inaitwa Unique Hardware. Na ikiwa Unique Hardware, na mkienda kulipa ulikuwa nalipa na hiyo Unique Hardware. Saa hii amerudi. Unajua amefanya nini? Amebadilisha rangi ya duka. Na akapatia duka new name. Unaona? Vile amerudi hii mwaka, amerudi na new look. Nairobi nilikuwa pale Gikomba, nilikuwa nimeanza kuuza mabati. Unajua zile drums. Kama barabara inajengwa, zile empty drums za bitumen, zile zina import lami. Bitumen. Yeah. Hizo drum kwa kawaida ya Wakikuyu huwa anatumia kujengea manyumba, kufence ni nini. Mimi nilijipata kwa hiyo biashara sababu pale awali nilikuwa nafanya kampuni ya lami. Baadaye hiyo biashara ikasika vizuri. Nikajiintroduce kwa makampuni kadhaa ya tangi za maji. Yaani nikawa karo na hizi mabati zinakujiana na mabati ya roofing, zinakuja na maplywood. Sasa nikakuwa introduced kwa hii biashara yenyewe hata sijui nafanya nini. Finally nikajua hii vitu nauza inaweza kuwa hardware. Jua already mwenye hii mabati atatumia msumari, atahitaji mabati ya roofing, atahitaji rangi. Nikajipata nikistock hizo vitu. Hapo ndio biashara ya hardware ilizaliwa. Okay. Yeah. Na mlikuwa mnaifanya na bibi yako? Before nilifanya peke yangu, baadaye nika introduce bibi yangu. Yeah. Alafu kitu kingine inanishangaza. Kutoka last year, mwezi wa 5, saa hii tuko hii mwaka, nimeenda kwa koti mara 7. Unajua ukienda hii date, unasukumwa date nyingine, sio wewe peke yako unashughulikiwa. Si kuna watu wengi. Nimekuwa nikiwekwa hii date na kwa hii date. Nimeenda 7 times. Hawajai kuja. Bibi yako? Bibi yangu? Namaanisha hivi, the complainant hawajai kuja, ama accused. But complainants hajajitokeza. Mimi nasidango na hii kesi yangu. Na prosecutor ni ukumbuke ni yule nilikuambia. Bado wako kwa kesi. Kwa kesi. Mimi nasidango ni nini special kwa hii kesi? Hajai kuwa terminated. Hajai sikizwa. Mimi nahudhuria nikiitwa. Na complainant na wako na nguvu ya kumuita hajai jitokeza. Mimi nasidangwa. Ni game gani inachezwa? Hardware ulikuwa umeweka capital ya aina gani? Hardware, unajua hardware around 800 to 1 million. Unajua kazi unaanza kidogo inakuwa. Na hiyo duka kwa saa hii, mimi sisemangi duka kwa saa hii ni yangu peke yangu. Ni ya familia yako? Ni ya familia. Tena mama akienda chama na pia apate pesa kwa njia zingine, si bado anatupa pale. Duka ni yetu. Sio zinajipenda. I'm not no. So ulikuwa umetuambia mlikuwa na gari, iko wapi? Gari iko. Okay. Yeah. So sasa hivi unaishi namna gani? Mimi naishi maisha ya mahangaiko na threats. Juu wakati unatembea kwa njia na vile naishi kujieleza kwa wengine, hujui adui yako ni nani. Sasa hii tunaongea hivi. Na niko na line za Airtel, line samba. Za nini? Na siko hata maeneo. Nitakueleza sababu. Mimi saa hii tukiongea tutapatana vile the way I operate. Naweza kuwa tukiongea na simu moja saa hii niko on. Tupatane Ruiru ama mahali pengine. Mimi nitakuja na simu yangu na simu nyingine.
nita communicate. Kwa nini? Huyu last born yao alikuwa anahisi kuniambia mahali popote nimeenda. Kama nimekuwa Ruiru, nimekuwa Thika, nikienda Kirinyaga, ananiambia hii wiki yote. Nikashindwa kama unatrakiwa. Hiyo ndio sababu kubwa nikawa na simu mingi. Ni sasa kuna simu zenye unanipata nikiwa nazo hapa. Lakini nikiamua hiyo ndio maisha yenye naishi. Unaona kama maisha yako yako hatarini? Iko threat. Mimi naomba serikali iingilie katikati. Hata hii chama kubwa ya makanisa, juu ni huyu mtu mama ni bishop. Na wale wengine watatutazama. Mnafaa muingilie. Na tena mtu mwingine ningependa ingilie ni judiciary. Sitapata haki pale kotini sababu prosecutor amewekwa kwa mfuko. Sasa hakuna mtu mwingine anaweza kupa haki Samuel. Ni koti peke yake. Wakati unaenda pale ujieleze. Kwa sababu unajua kujieleza. Sasa hapo ndio unaweza raise concern, lakini last time nimekuwa huko. Nikaleza hiyo juu nikasema nikaleta sasa nikabidi niambie judge kusema kweli hiyo prosecutor ni nini amekuwa wanaongeanga. Sasa hata ya complainant hakujangi. Si huyu prosecutor tuambie ako wapi. Unajua prosecutor alinama kasiro kuongea. Nikasema niko na ushahidi. Simu wewe mmekuwa mnaongea na huyo. Mnaongeanga na ani. Na uko na simu yake na uko na namba. Unajua alitetemeka. Jaji tu ndiye alisaidia yeye kumwambia unajua lazima aongee sababu na wakili wake. Lakini nilimpata off guard. Alafu kuna kitu kingine imetokea juzi. Bibi yangu na mama yake wamefurugana. Kumbuka ile nyumba niko na marafiki. Si wako watu 6. Vile amefurugwa, hata huyu bishop hana huruma na mtoto wake. Anajua kuna kesi, amefukuza Ann. Mama watoto amemfukuza kamwacha kwa mataa. Saa hii nikikuonyesha mahali huyo bibi yangu anakaa, namuita bibi yangu sababu mimi namheshimu, ni mama ya watoto yangu. Na pia hata nikikuonyesha M-Pesa nimemtumia pesa ya kulipia hiyo kondi, ile ya kulipia nyumba. Mbona asikuje hapa nyumbani? Maybe ni anajua. Wewe hukumwambia kuje? Hapana. Sababu ya watoto nimejipata nikiumia kwa design. Nimemlipia rent. Nyumba yenye hata radio ndio anajua. Na kama nadanganya message iko hapa, nimemlipia rent. Ukiangalia ile kanyuma anakaa, ile mazingira anakaa, compare to mahali alitoka na hakutoka kwa uzuri. Hapana, bishop ni mnyama. Bishop alifukuza bibi yangu. Na mimi nakwambia hata nyinyi masista wake mjue mahali ani hayuko sawa. Mwenda muangalie mazingira yenyewe anakaa. Na mimi concern yangu hata si mambo na vile naishi. Mtoto mmoja ako na yeye pande hii. Mtoto ni innocent. Anateseka kwa nini? Kumbuka kuna restriction ya koti nisikaribie pale. Na hapa kuambiwa nisikaribie kuna shida pia. Shida ni gani? Umecheji duka yangu rangi. Na jina ya duka. Hakuna siku tumeenda kotini tukapewa ruhusa ati duka sasa kutoka leo itakuwa ya Ann, mimi sio yangu. Mimi in fact nilisema nita withdraw shareholder. Yeye mwenyewe ndiye aliambia judge mimi sitaki withdraw share zako. Kwa nini? Nataka uniachie mimi nilee watu na sitakuitisha kitu. Hapo sio haki. Sio haki. Sababu kwani mimi siwezi enda ni hiyo pesa yangu niende nifanyishe biashara kwingine na madhari natuma nini? Si ni kuninyang'anya tu. Sababu najua kujiongelea. Tukimalizia niko na maswali mawili. Uliza. Ulituambia kwamba your mother-in-law ni bishop. Yes. Bibi yako mtoto wake ambaye ni mtoto wake ni Muislamu. Kunaendaje? Mama watoto nilikuja kurealize katika kuona yeye Ukristo na vile mama yake anapeleka dini, ameishi kuona
Ni kama alikosa amani na Wakristo. Okay. Akaenda kutafuta kwa nini? Kwa Muislamu. Yeah. Ukimuoa huku unajua? Hapana. Mimi namuona kama Mkristo sababu ni mtoto wa bishop. Kumbe ameingia dini ya Uislamu. Mimi sikuwa na shida na hiyo dini. Yeah. Wakati ulikuwa unaoa na kuingiana na ile familia, ulikuwa na fikira gani kwamba umeoa kwa nyumba ya viongozi wa kanisa? Kitu ya kwanza inatangulianga hata mahali umeoa unajua. Unafanyanga hivi, kwanza una meet mtu. Once uko in a relationship, ukwangi ukijua wale wa in-laws wako na watu aina gani. Wakati unakuja kufanya introduction ndio unajuanga nyumba zao, ndio unajua ni nani, lakini hiyo inakujanga nyuma. So mimi wakati tulijuana na yeye, sikujua ni watu aina gani. Mpaka ile siku tuliingiliana. Yeah. Ndio nauliza, wakati ulijua kwamba sasa umeoa mtoto wa bishop, uliona kama maisha yenu yatakuwa mazuri kwa sababu sasa at least mko na mtu ambaye anaweza waongoza? Kawaida huyu bishop anaendaga kwa media zingine. Huwa ana kawaida anapeana ushauri, anasimamisha maboma za watu, ule ushauri wa kifamilia. Lakini kusema kweli, wewe ukimkaribia ndio utajua ile mienendo yake haipelekani na vile jinsi anazungumza kwa TV. Okay. Yeah. Mtoto ni watu wawili tofauti. Sitakuuliza kama una regret kuoa bibi yako, nitakuuliza kama una regret kuingiliana na hiyo familia mpaka pale umefikishana hivi sasa. Usiogope kuniuliza hivyo. Mimi najua bibi yako ulishamuoa. Una regret basi kuoa bibi yako? Mimi na regret. In fact my life changed. Mimi nilikuwa mtu amejipanga. Niko much focus, nimejipanga na niko focus. Akili yangu iko timamu, niko sawa. Lakini hii masida ya dogo kusida tukibisana na nyinyi kwa kitu hakuna, time mingi inapotelea hapo. Nikuuliza rafiki yangu, leo hii mimi niko kotini kwa kitu sijafanya. Kesho yake juu wako na uwezo wa kupina hii mapiara yao, wanaendaga kotini wanatisia wale wako pale ma juniors. Kesho yake jaji kesho na maybe na huyu jaji ni mzuri, aende maybe aamue mambo mengine tofauti, niwekwe ndani. Sitakuwa unaniona niko kwa Uingereza kwa kitu sijafanya. Ndio naona mimi naongeleanga kabla ifanya hivyo. Si ati wamenitesa. So kwangu mimi mwenyewe I regret kujuana na wao pamoja na bibi yangu, sababu nakuwa pia na watoto na hiyo familia. Sababu kuna kitu moja iko. Unaona ile ukoo umetoka, hata uhame na uende Mombasa uende Ulaya, bado ule ukoo ni yenu. Utaishi. So hata mimi hata tufanye nini, hakuna vile ile alama niko na alama na ile familia haitakuja kuisha. Sababu kuna watoto. So mimi na regret. Kama ningejua hii red flag itatokelezea kabla mpaka watoto wakuje, singezaa na wao. Okay. Tena singetoa mali yangu. Nimenunua kwa Kikuyu dawari, nimetoa. Na wewe bishop ulichukua mali yangu. Kwa kawaida. Kama ungejua utakuja kunisukuma kwa mambo yenye sijafanya, unachukua mali yangu ya nini? Si ungekataa. Na ni right yako kukataa, useme hapana, sio sahihi. Lakini nilizaa na bibi na mtoto wako. Mimi sahihi niko na watoto kwa hiyo boma yako. Mimi nimetoa mali. Bado unaniweka ndani kwa kitu sijafanya. Na wewe ndio kioo ya jamii. Watu wanakutazama wapatie ushauri, lakini wewe ushauri yako ni ya kumaliza wengine. Hapana, unifanyie favor kwa unanidhulumu. Utapeana nambari yako ya simu? Namba ya simu? Yeah. Please do. Na kabla nipeane namba, ningependa hivi. Mimi nasema hivi, na wale atamfikia wamwambie. Fanya hivi, tutafute solution ya hii maneno. Na solution ni nini? Si ya holding ya duka, nipewe yangu, ni kuondokee. Point number 1. Ya pili, mimi niko tayari kuchunga watoto wangu. Na tatu, mimi nataka amani.
peace of mind. Very well stated. Namba yangu ni 0791 52 001. Registered, yes. Samuel Kimani. Right. Thank you so much, Samuel. Yeah. Ilibidi tukuje tukusikize. Yeah. Tuko family pia wamekusikiza. Ili wajue vile watatembea na wewe. Hii safari ni nzito na kwa kweli wewe ulikuwa umeng'ang'ana kusimamia familia yako, lakini mambo yakakupata. Pole sana na tunakuish well. Tuko family, those are the tribulations that have begotten Mr. Samuel Kimani. It all started well until, as he says, his mother-in-law visited his house where we are right now, and some things, some rituals were undertaken. We wish him well, and I hope you'll work with him as he picks up the pieces to restructure and reconfigure his life. My name is Ksh.1M, and this has been an episode of Tuko Talks. Until next time, God bless.